Naibu Rais William Ruto sasa anawataka maafisa wa polisi nchini kutotumika kisiasa. Naibu Rais Ruto alizungumza nyumbani kwake katika eneo la Karen hapa Nairobi, anasema ni lazima kwa polisi kufanya kazi kitaalamu, huku akishtumu kukamatwa kwa maseneta watatu siku ya Jumatatu. You are entitled to the services of a professional, well-trained police that is focused on protecting and serving the interest of every citizen. That is why we changed the police from a force to a service, so that it can serve the people of Kenya.